Eh, tutu samuka tutu soka spe. Dr. Chameleon. Na Iranda. Music tour in Australia. Agenda tour nika 12 August. Eh, mudemu ugame musie munene. And agenda again, it's going to start in Sydney. And it's going to go to like different towns. Eh, fe tukenda funa effectua ni Kampala. Australia. Tukenda funa effectua ni Kampala. Ama simu kagenda chuka mkumutasa kafelo. Neku Chizito Plaza. Right. Nanti wake ngako mieu. Eh. Ngako mieu. Atagenda nabo. Itagenda nabo. Agenda na mutima. Agenda na bantu babiri bokka JB. Agagaje na kujja. Tegajja kujja. Gajja kujja. JB sebe jetono nyo. Laira. Tono nyo ate mutiti za tavako. JB anyo bulakale bunasamu. Aga nzigwedde mu amanya ya simga. Bagende Kongo ne kamilioni nga JB atatafuse kamilioni. Mbuya ya bibiri. Nagaulira. Nagaulira yarya bibiri. JB na sarayo kamilioni namwa. Ani oyo what you ande wali nze nzokube chivu andi ya checkinga bo biba ensibwe ba eba bibagenza Australia tero nagenda bya baina ya kwachali wala ainayo ne eno isoko kumalirize ne yawano ayawano chino chawe dedda chine chivu nga 3 June tuli cricket over eat after eat ya disababa sababa Obado jisuta. Jisababa. Adisababa. Eba ambika milioni. Tukuyoza yoza kutuwezo. Neto lwa yonyonga antari. Oino kuma wa mangu wanechintu. Neno aina nyingi. Aina ya Burkina Faso. Burkina Faso. Ainayo... Ha namurabie. E Burkina Faso banene boka femi kunte ba. Kuliko. Banene boka. Damian Male. Banene boka. Davido. Ne utake di. Alkalaini. Echa na chafana na uvyo mtu echo. Kuliko Wise Kidi. Tetuaga kumanyo muntu atata manyi chintu chicha. Kwa mwana ya mugambi wabaje Uganda, Geneva Fani. Fano tulibiza tuina rivulu binje vyo kukola ko. Wako. Kino mkatwe, the movie, waji nominated, ya finye nominations 7. Mu Africa Movie Academy Awards, the AMAs, 2017 AMAs. And wafinye... they were nominated in production, baba nominated in costume design. Kwazi mkwano kwa ya kola makeup? Sakira. Oh, why ya? Tumuze kwa Sakira. Visual effects. Sakira ali Mbulo. Mbulo National Park. Mbulo. Congratulations ku costume na yona ya Queen of Katwe. Those awards have been nominated by Nigerian movies. So to find that, you know, a movie like... Kwa hile ngalezi vee Katwe na yona yona. Kwa hile ngalezi vee Katwe. Akari haka wala akajizanya. Madina. Akalupita ni. Niongo. Ni yako. Kala wika unu ninyonga kana ke Katwe. Kali na maveli. Katwe ye nyini. Katwe ye nyini. Musa bode ye tagabe kochi. Agebwa de. Wana wana wana. Mwona. Geno problem. Kacho musango gwa kamiuka tunakola tutya. Faido ngabo ya buze. Nga Juni 3 kugenda kuda. Mukomewa mukoti nga Juni 3. Juni 3 genda kubera. Matazide. Kote jakola. Omula muza jakuba taliwa. Jakuba kulive then to Faido buletia. Faido webulida singa siya idaba jikola kwa. Cash bail ya 5 million. Yani cash or something. Hey, na sasura na gende wedu. Kambuzo musango kwa mada kubako bailo. Bakwa imiride bulungi. Uji. Ngabala zo bujulisi. That is after 360 days. Baza nyakiripu. Batia. Ngabala ganti kamyuka kutwa lene sawa ye. Yageza kwa kwe waro mrenzo ya imbisibwe. Na mwe waro na ina azigwa msawa ne muyuza. Sawa yuze dokori. Wadiye sawa elishapwe yuze dokori. Bo mwedo mwengo msai speedy kwe kutambulida kantu katono nyo. Chupe ya yati kao ya vakuchi. Chupe ya yati kao. It was a watch. It was a watch my friend. Ya baka video yako. Watch ya yase chupa. Nada watch ya sala kuu mdiyo ya wanokumumiru. Nenga ya musaro mkono gwaliko wachi kuko gulagawa. Gulagawa. Yari ya geza kwa mkwe kwe defendi. Ate Andrew ndakala tuwele tekiniko. Tuli tekiniko. Isawa ujitika kumkono kwa kalachi. Chisi nzira. Omuntu wabaya kulida. Wabaya kulida UK. Ajisakunu. E Uganda uya uniform. Mwani mwa Amerika. Ojisakunu. E Uganda tuli uniform. Chisi nzira jota ambulide. Oli kumukono. Wali waba kasa abajitenga kona ajisakunu. Esawa zino utade kumukono. Tade kugugu no. Gwalifuti. Nange kuenjisa. Na ino senti kwa ajisa. Payas kwa ajisa. Awa nabu oyogedi. Babera nye Uganda.
Watu kwa ajisa, askari kwa ajisa, tukene tuwa kebelebo na. Bachikirira Uganda. Hey. Tewali mukono kwa lefti guinama, gaisobola kuta mtu. Mposi nga yari lefta. Ntiesawe gizeko katika. Ntiesawe mureita kumutu. Nga yari akula chuma kwa wawo. Mkanda wangeroli nyomwenge neba kusango katono. Mfairo ya buzevi ya. Musango kumeonga sato jujuni. Tuja kutegera chita waka miyuka. Tata wanu waka miyuka. Tuja bategera. Kale sister tata. Tuwale te tuwaka na kutegera. Senawe. Mwema wembyo mdanso kula. Senawe. Tatu nunyeleze. Ya mucha anonyeleze. Kwa tonku kwa kuma uha. Brian Kalinaki ya Gambia. The police file is still being traced at the Nakawa Chief Magistrate Court. Sangu chaku nunyeleza kubu. Fairo jiyabulia. Nyinga wagambia next year inge slated for 2nd June. Fairo nyingi zibula, tonku yabula, waneno, kwake na mwakumawa. Yeka nyamunyu bacha. Uganda zabu. Uganda zabu. Na yeka nkuhulile. Wakubanti amante dogori asuka. Teanduru sima nyoba mfadia. Dogori asuka lidia. Wakati omzimu goyo mwana, singa guja negutubuli radale, ekitufu chari. Ochimanyi nito omzimu baso vlo gukwata. Nogenda, no nye nye nsasi, no musango, negusitoringa. Ngomula mzibuli wajyo kuwa, okuwa vadikiti ye, kono nakuro njini wafiru, wawa arwaza. Tutubula kuchida gundi yeyo mganda wa. Hebyachi. Hebyo vlogo. Munanga gundi ya gami mwa agenda vera mudua lido paka ngomulenza. Tere demu. Zari. Banange njagala okweba zaba chala. Bamanya maka. Diamond ali kuchi. Diamond. Ali busy. Diamond karika dancer. Ukajukira. Diamond alina dancer. Kadansa ukajukira kainegi nye. Nikitegeza. Wawe mira pass. Nenda, inomira no muntu akwasaka nyembera. The advantage yengiri ono kya kuri echiko. Disaster preparedness. Bikota biraze. Omuchara yalwaziza maka. Ye kakasani nti ono wadde no tasobola kuddalya. Atali mukomera. Yamanyi wa bamuli atawa tabadde atalimbu.